Swiri. Sweetie wako nani? Ni nini? Sweetie wako nani nakuuliza? Kwani kuna shida? Shida iko tena kubwa ujui. Ai, mimi sikuacha kukiwa na shida. Si uniambie shida iko wapi? Wewe unauliza jibu. Unauliza jibu na kuuliza? Eh, hey, jamani, ni nini kelele? Si nilikuacha ukiwa vizuri. Unatoka wapi sasa hivi? Unatoka wapi sasa hivi? Kai, darling, si nilikwambia kwenye hakuna cha darling, ama sweetie ama nini? Umetoka wapi sasa hivi?